Lako in Guni got Setai Committee, Nebabongi, not on the television budget, Korotation County Statator. As a group curator, Piga Boru, Kotinga, a budget, not on the Bagany Tabel, Bushagang, Octave Tamangan, Agany Tabel, Bushagang, Octave Tamang Motor. Again, County in Bonaroko, Goymoch, Kisulan, the Tutanatan, Nego Indochi, member Tap Conning, or Tinga Tutang, about Ultra Rock, Michael Washira, into your not on Goymoch, Kumonke, Piga, Boru, Agogon, Kirinuan, Kotinga, Aqualutic at a tat cave in budget, not on a poor Kenyini, not on go financially. 2024-2025 inge nyorun gayas kivyegon langat Kaindochi committee niba budget kondochi MB niba Oljororok Michael Washira 2 years niba public participation niba kisudain en sugule tabu erik niba olulunga ule kainimu kwa itetatu ya nato niba kolushi kab mingi kuboto kondoi kwa county niba narokazi kwa kwa ita iche kwa mtu kwa kwa iti committee nato nataka mkienda kunge leo mutoe mswada ya kuongeza allocation ya CDF. CDF imefanya mambo mengi sana na mambo makubwa sana kwa constituency zetu. Hiyo tu mimi naomba. We are just saying whatever we tabled today we need to be heard and they need to implement what we have talked about today isikuwe mambo ya kuongea tu na ikose kuimplementiwa kusubke agrobu ya tap county commissioner na banarang muratai kisalu felix kunyolu in serigali kusuldechi nirano tekset na wifi in kumuswe kiteti na sekutareti chege in muswong na tete na bagasari pia vijana ministry of youth imenikumbusha kindly provide resources for public wifis in our rural towns vijana wetu wote ile pesa wanapata kwa vibarua cha 70% ya expenditure ya vijana inaenda kwa bundles TikTok, WhatsApp, Instagram. We are asking your committee provide enough money to national government and county government in each ward kukuwe na public wifi. Ndio kijana akitaka kununua vitu wa internet ama research anaenda pale. Kongeten suguli tabu eriki na baololunga. Lugu ikap emi ya tisipono nyo TV. Kibiekon langat gayas.